kana uta hende yote na dem moni azan atoba za moni hende za mtoba ngwa za sudan atole emele kaburi la kapsari dion haizot kata na biwa ikoni ya ukana wala juzi ifanya le buchili yo premier action ya désobéissance ya criminel ve kayao kati hashari ya katuru makibinadamu eri sala da ibini ve harmo mjo ikoni la tine place de la république e bana na baila kena utosha bo ikoni roase wa hangu watukufu baada na washukuria roateza hangu roanasho hangu Le mabani hangu eri sala na kanzani behedaji. Gamchuwa ya ukana shamsudini hajahu. Ero isma ya uka ezerongoza husu. Ni safara ya hayawani. Ya husuwe aviation. Izo tisomo, misuri tisomo na Orly unu Faransa. Eka mdugu pashio ngabo zinu waika yanguru husiwa ya pashe nizo. Ngabo izo vokozeke zinu husiwa. Basi, shamu ini wasujai. Hajahu haba eto minatakeze nguwazi bali ya ranzi. Shaona yohamba rasta, ona hato kahuja ya jaya mezi ya aminiyo. Ene nomo wa ikoni, bo mashabadi, bo wazate, bo wababa. Shamsmuini wa suja nomari, mkabo njine matihama da gazo. Njine maoneze bali, erozima kamine mafoto, enamna, malama da gazo inati bali njimabu wa komori ya mrema. Ola hare nwa nifu, mbapia idotwa, habali za, za mtambaza, za tambaza. Ilene mana vezadziwa iluwa nwa tujoda ole waono. Emana shiwango ila harifu alatu wa Arabi Sauditi. Basi wa mambia wa ikoni ili rijuani sae hafla uliunga siya retari ya ukana. Shamwini wa sujalo mari hajawa ya jembe ukana tijau ngaranzo mahakama ngaranzo msomo ngaranzo unono. Ewa ikoni mulidi uhamada gazo renza mahakama atalelo. Nasuma ni tito tima na mdo kupara na tina lahi na mdo zanyari ruhu suena mnayu. Hali udara ukajari waza hata mamakama. Wale nasi wa uzirewe wa uvirao mmaonao. Et à Bakiwa de Wamlat Arabi Saoudite, où l'ambouin de Kondo de la Fayoum, Raouhaji, Chawala Baïge, Nougrasoletin, Autorengazavio, Wajahun, Wajawa traité. Et avant comme Dajo Wambrubo et Zachonga, nous disons de Mambé Arabi Saoudite, Nawanini, et comme Sami Shippa, comme Balazambium de Zambium de Farata, et comme son étoile Zahura comme Jean Farata, et comme Bourihemane comme Jean Farata, et comme Diabetim Sian comme Jean Farata, et Zabarim de Mabani. Haruma Ekwamio, ou de Mambé Arabi Saoudite, Valangwari Yaukaika, Jahun, Rodona, qui a fait. C'est un wajon du Wakana d'une criminelle, il n'a pas soumani dit au team. Haïzo, Arma Biaoli Wakana. Lélo, Fana et Akteïda. Et Madame Che, Sola Gevala et Madame Che, Sofarini Jouzi, Ola de Zukiwa et Madame Chatou Yabare, Manaway, Namoumbe, Koti Baikala, et Madame Chatou Mikoni. Ola de Zukiwa et Madame Chatou Mikoni, Kayao et Sofarini, Awaka Kavanda Sina, Nesimuna Reche, Oazade Hamadawan. Haizo erisala da hivi, erisala na ukana. Omji wa ikoni, warabu wamba al-kabir kabir. Kebi diyo vanu, bahari, shamuhini, wasu jalomari, ngufuwa, mahaishirini, shamu mbese wano ema jankuni, kwa tujwa hizo wamba ulemana wakaza mahaishirini. Gelazimu omji wa ikoni uchuhe, vanu na tutashi vanu, wajiveho pilizo, wendo wa megaratoma na hatu. Na vanu karijali waza, izo mkono marende. Emtu wana ukari mdoshea, nigari mtaha, unibu wa shanti. Hau emna makuru ikayao na urumeti inu Mwede wama ambi yoka wako mori nga mwana wabasayimu Walamu ni unyu hangaliyo prefekturi mkasa zira dari Sawa langu wakume Badi kwa tunisa Gea basa izajiri juzi na mabeshe Baina zajiri nga mabeshe ya o Mwede wama ambi yoka wako mori wala mha Nemahala wakazawa nika watimda jeringoni Yode risala na kanzani vee uhusu Omjiwa ikoni ya ukana karina ujake wala rizini juzi likaza wala Ekai pasari nje Shangari mwambia oni pia ni wako mori ya ukana E kale lo mneglishi watoto watanu wano, wajuha, warate wa ndosha hao ni magari ya hao ni zenyuba za hao. Mwadoa bana mche, waja kamjatuwa, basi merite ranyiru wa zata hanyiru wa baba hanyu, azali ya doja impashiani, e kaka mjaisi uka unu binadamu wano wanika riski ya mada zinu, kejabi lo tutuwa lao kumlua,
mlalo mohanyu pia ikola simi kenyo tipanga nyutirizo au mfanya direction beti salami. Et kakwa nini wanadamu kabidiyo mwelewane tout suite mchuhe mjipange mjihunde nganyo prizo. Comme tina système, oh aheze partisan kwa tina système ya mwabia nukana en mnaso bala panya bengu bala mba hindi wa beshe mdu. Mwede ma jihunde mzingi zaba la nyon tipi. Gaya mwaka chukombali ya ni mbehe ni dave ke mwede hina mdo baga mbesho mdu kaza mba hindi. Wajufumu wame kwa hata mdi ya beli ya manya na shahulango ya rwede ya fungwa ya wana mdo kenti ire kwa. E katili so, na waki watoto wa subiti vanu, watu ule amini vanu baga rituwao, uwa karibu aheze famizinu kwa ufadi vanu. Mwaja naze pili zo zafara ta zoti zijeza komori. Kanga ni pre watoto ni parane vanu na mwa wandu rijo mwa fomo wa bane mala rijo mwa tieka watu zijua. Kakwa ni ole hiwa zijua. Kanga mwa mbao kweli. Chakarna ule zena mna inu. Abasa kabati ya ule wema ni fiyanu tena. Kabati ya ule wema ni. Gela zimiga ni yene wale. Kanga chombe zoka zamba inu jone mwa hafungwa. Na fungwa. Shamiga mine mafoto wa ina mahala nedawe. Kama mwa mwa malifu. Wanu na mwane wanu. Wanu wa wanama wafu. Sinu bani. Maranti. Basi ya basa inu. Garjavajeo, garifanyao juwa lomba rsia ya basa angabo. Reglement de konti leze lazimu. Awi gabri kantari mabie ni wani okana. Marandisawe manifia hatu wa wanadwa magwaon. Tuwa langwa wano uza kriminele. Baza li yuafanyao walangu tosoda kana zaka. Shaijo za huwa nafiki. Garjoe na wadisa e manifestasyo ya hatu na uchikuriani ni wani okana. Kamna uchu wago sabalia na ribakena mnailu. Kanga razo maficha ya hanyu kwa tukufu. Takari tuwa zari na wevalu wanu o wakati usa uja. Azali kana uja udepase ya mwezi wa mchela. Faka ya ule ya haki. Azali! Azali! Na mchela ya ule ya haki. Sanga nivali ya vizeri na ite kona kiyo. Kwa mchiko kiba. Mita mi huli na mude. Maeshi hawe. Sembasa semila.
ndo hadisi chao tamba liena mnaida yonga iweneza ukanga siwashashi kartina wandu na banduga wabehawa raporu hanumu wandu wa saidia wa mnafucha aliwazali waneza ukana wangwa washashi kwa tuta hawa ngea ikambimu ekamwana wandu wa tambali ya kairi mdu wandi ukana karibu kairi usengele yeritawe yoni yora kanzari mwambie ni jazaku mdo kaira ngarjua ila na wanisa hafla ya hatu na mcherere na mtakate na mjibu wadhani do watate wa irumi wa komori chatido wa madhali mweka yao kwa tuju wa mdumi na mdumema haizo na radise kabli ya rade jandi sadoka mdaza hatu mdaza elhadi ba inge wafuma to na wafuma shishio wa hamba katukweda balare nera zine kwa buhazi ya boro hangari jouzi na riheze richerere na doa katatuma ni jitua tima ya jola wa hundunia ni harakeka mkwa benzi ya bo gani mabia unia uka kairiri mepatiha ya mzaza hatu mzaza elhadi wa ikayao kadozi jimu kwa mbona animebano ikayao haba ningoe dunia mnyezi mga jaalia ike hende harumwe mafuko ya hebebo gera diseba sima isilamu siwandu boko weza irumbi wana nyuho wa zazaho wa babaho wa nashahobo elhadi wa uweshi ya mwono wa tanga ya jaalie ya usubilishe baada ya tanga linu mnyezi mga jaalie ike ngarijo uwana nanae bebone kamgwa benze haizo manaya siema na lelo rizamba wanu davokana lelo batiri mbi harumwe tia hatu hajange vanu ranzo siku rani siema na inuata lelo ambo harende hamana nyasi kadato fiwani mzazahe ni mreti nyezi mgoo chachangalia o watukufu walo wanu ontipi ya zedi wazinu ziwa fili mzazahwe kamgwa vente ya umakilishi ya usubilishi banda dele changa linu ya ujuzi ya nungonje mazijo ufuraisha hunduniani ni hatarjo wana na naombe woni nuwafu hatu ontipi ya natawasal bisurat al-fatha بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين كان عبدك نستعين صلاة المستقيم صلاة الله بسم الله الرحمن الرحيم قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد اللهم اغفر لها وارحمها وعافيها واعف عنها واكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ما ينقيها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس ادخلوها دارا خيرا من دارها وزوجا خيرا من زوجها اللهم ان كان محسنا فزد في احسانها وان كان مسيئه فتجاوز عن سيئاتها اللهم لا تحرمنا اجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها اللهم نور قبرها اللهم نور قبرها اللهم اعط كتابها بيمينها ولا تعط كتابها بشمالها ولا من وراء ظهرها اللهم انزلها منزل الشهداء والصديقين وحسن اولئك رفيقا فضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين شكرا مكاتيانو غامجو بارا اي مناما متكوفو ادير ايكايا ودي موني ميكروينو يا وينديسا برنامجي ناري باكنا منينو با مدوغو فراهي مديتا فراها شام نيزي مغو جو متاني فراها بانيو كامغو بنتي شينو جيهادي او وقتي موبيتا وان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ماذا يمكن فرا ولادي؟ قبل أن أحب درج رنجا إمتى زاتوي؟ ويمكن غني موان وكران ديسمبر ناينو منافو. رنجو تكوفونو وامبيان يمكنا نغوهم رزقيا من أيمان مزيمة. إمانا هو هندم رمي أبونك. كذا جودا نانا نغو جازينو يك كمبارا نيانو تبيا روا عمر واشة. جرا فراهي هولي هو ينو دولا يهاكي جوانزا دولا يهاكي. Vous serez les bienvenus le 11 Haruma et Shuhuli et Kamwa Benze. Jazakumullah khairan wa shukran. Abdel, tfadda. Arima lamba cosmonauti ho sende ni gam uchua ou bangam lega wa. Ewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa kumura hayni mahalanika wa ndu li wa garim mushiriyoni hayrina baraka wa nuna afya. Nyezi mkuu ya jailie kerani rezefami zahanyu ngani haruma amani. Nyezi mkuu ya jailie amani ije montiju hatu. Nyezi mkuu ya ritoleye uwai. Amani ya heli ramambi yani. Mdutasa ma wakati kao gavonchenga uharumaye. Hata rijona ngalia nartengele rihezele jimu la taifa. Hata ya teknisi ajudo ngalia zebarna majizahe nartengele li rihezele jimu la taifa. Namtengele ni mtuole jimbo kwezi watu kufu mjombi hezi. Thank you.
Mpaka daula ya haki kabla raneja neja kuwa ibarna maji ya heze tuskur za hatu au rambeleze hutba za hatu nga mwanzo haso ontipi waka nga mjuwao nga mjuwao nga mjuwao sisi haini mzima asina rongo mbidi kia ungizo muhimu haini wakati nge lazimo baada hele jimbo la taifa rizifanyo nga mjombani ni waru mwaju saze nga mwajavanu hanyonzi ni majurnalisti mdova na mketa yari ya ni mru ya jusen kode hasababu ndo wana nyasima beje wa juna wa mtiju haini mwaju somwone one sokaya nga sidao nga sindanyi nga sindanyi nga sindanyi yavili yavili ndo mjue koni ikaonga amin uka mjue koni nguona mashujaa Ingeti kanamdai Reka mnambia ni wanikeo Reka kamjanambia njo wanikao Hizo wafanya hoka hizo wafanya Hizo zilingane nao Na mjuso mwono wajau Mwane sokanga sikoni hasonzi Ikoni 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 L'honneur de notre pays C'est l'honneur de notre pays Mbeni Mbeni nge jumunga ya Ngam amini Uka mbeni Unkazi nane micho tipia ya duga ya vonga amini ukaya kwa na ujiranti ike kwa unesa izo mjue koni wazifanyi Fumburi hata fumburi Nga mjuka wajomone sabelu kaya Yowapashia iforoha
Iforo haba tawarengo wa kanamizwa ntingo wandiswa sisabonti ariti zome shawo ni watu shawo ndo wapa shiabasa. Wando wapa shiabasa ukawa nuwa sihi wajo helela vai. Shawo ni wapa shia mesengo wajo helela mamwe. Mtu enela na zinjo kaga amin. Ngarende wa hormaze hutba za hatu. Ngamjopara emwane nyasi Yunus na mumre mekotiku. Poka mwengoni mwema shujaa wa nohar mwengwa na inu. Riomba mungu risitimizi mahamiraru ya mwana ekangarifanyo ngarifurahio rijiunde uharuma e Place de l'Independance ya Komoro kanga aminu kama beja. Mabeja warende hando wanru wajo runruta warunruta wa Komori rangu ngazija uhonda nzuani uhonda mwali bahata maore ngam aminu kaya emna jungu ngunuku. Abunge tafadhali mwanama Yunusa sha he hawanza reshelele bwade ukaraka aljala wa karadhiri bangwe mbabe tafadhali shukran assalamu alaikum watukufu wa Komor tinikwai hutuba mwando ili haudhukuru zanangwe kaungazi sio masiwani Maksus duana hat wananya sika ndo wa rohabanu ili wende wa unese utukufu hao watanganyie no walokomor wa unese utukufu hao ulio desjiri wa mmasi haizo ya hutba hangu yunu hutbeka wange tolao haluga ya shi faransa ebenge kairi rikeradi richulidi eri shili ekwezo atokufu L'heure à la mobilisation a sonné. À tous les Comoriens, à tous les Comoriens de la diaspora et les Comoriens de l'intérieur, à vous, honorables patients, bonjour. Que le salut le plus fraternel soit avec vous. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers camarades, l'heure est grave et en même temps opportun. Vous savez tous que le débarquement des jeunes du mouvement d'Abla Mabedja au Comore a créé un vent de panique au sein des autorités comoriennes. Nous savons tous que l'arrivée au Comore de ces jeunes, il y a une semaine, c'est un acte fort et inoubliable car il est porteur d'un vent de liberté qui nous interpelle tous. Ces jeunes ont osé là où nous avons tous failli et nous le remercions car ce geste vient de nous ouvrir la porte de nous ouvrir un boulevard vers la liberté. Ils ont pris des risques énormes pour se rendre au pays, aux Comores, et dénoncer la dictature du colonel Gozidi sanguinaire. Mes chers amis, nous avons affronté tous le froid, la pluie et la neige ici dans la place de la République et partout où il y a une place historique de la France. Le tout, l'objectif, c'est de communier ensemble contre l'oppression aux Comores et d'une pierre faire deux coups en informant la communauté internationale sur les violations des droits de l'homme, l'emprisonnement des politiques, des hommes politiques et des assistants et les assassinats dont le gouvernement Gozibi s'est rendu coupable. Alors les jeunes Mabedja sont devenus depuis une semaine des héros de la liberté et de la justice au Comore, dont l'histoire retiendra pour longtemps leur nom. Camarades,
Depuis mai 2016, Azali et ses affidés, ses clowns, qui sont Kiki, Mseidie, Shehan, Belou, Dulkamal et les autres, ont tripatouillé la Constitution, ont organisé des mascarades électoraux, ont emprisonné et tué les opposants et journalistes arbitrairement, et cela au mépris de la justice et des droits humains. C'est bien cette situation chaotique qui a poussé les Mabédia à descendre sur le terrain. C'est encore cette situation qui a motivé les Mabédia à conduire des caravanes d'éveil de conscience à travers le pays, en parcourant de ville en ville et de village en village à travers l'île de Ngazidja. C'est sans aucun doute que Périple a pour objectif de conscientiser les masses sur la misère qui frappe le Comorien depuis l'arrivée de Gozibi. Hier, nous avons vu un remaniement gouvernemental de complaisance, un remaniement de Gaou. Azali a changé les mêmes pour reprendre les mêmes. Cela signifie, mes chers amis, qu'il n'y a rien de nouveau dans ce remaniement, hormis de renforcer la répression. Vous savez très bien que le soi-disant Fakhrim Radhabi, il est devenu maintenant le ministre de l'Intérieur, c'est-à-dire le ministre de l'oppression. Malheureusement, ce régime dictatorial montre son vrai visage, qui se conjugue entre la répression et le mauvais traitement. Nous savons tous la suite qui leur a été réservée aux jeunes de Mabédia. Nous savons tous que de jeunes Mabédia ont été arrêtés par la police de répression du colonel Azali Assoumani le 25 août dernier. Après une visite à Volo-Volo pour conscientiser nos mamans, Farahan, le cerveau de Mabédia, et Chamoui, le porte-parole, ont été arrêtés, molestés avec une grande violence, sans ménagement, sans aucun respect de droits humains, comme s'ils étaient des bêtes de somme qu'on attrape à la nasse. Depuis, ils sont jetés dans le Guantanamo comme rien. Leurs frères qui se trouvaient à Fumuni, leurs frères qui se trouvaient à Fumuni sont tombés dans une embuscade tendue par le GIPN. Mais, fort heureusement, ils ont échappé ce piège tendu en traversant la mer et en atterrissant à Mkazi. Alors, ces jeunes, nous leur disons merci avec un grand M pour leur bravoure et leur engagement. À tous les citoyens comoriens vivant aux Comores, l'heure du réveil a sonné. Vous êtes un peuple souverain. Il vous revient de façonner l'avenir dont vous rêvez pour vos enfants et pour vous et pour vos enfants. Vous n'avez pas le droit de faire de la fatalité un fonds commerce ou une idéologie. Ne vous laissez pas corrompre avec votre propre argent. Car le trésor public appartient à tous les Comoriens et non à Azali et sa famille. Il vous appartient à tous d'arracher votre liberté, car celle-ci ne se donne pas, surtout pas avec Azali, mais il s'arrache. Nous appelons, mes chers amis, nous appelons à toutes les communes de l'archipel de Comores à suivre l'exemple de la ville martyre d'Ikoni. Et nous demandons à la jeunesse comorienne d'être également toute de Mabédia dans les actes. Honorables assistants, chers concitoyens, je voudrais vous rappeler que nous devons faire confiance
à ces jeunes, mais aussi se mobiliser derrière eux, car il va de notre survie, de notre liberté et de la paix dans ce pays que nous aimons tant. Nous devons leur faire confiance, car le Mouvement Béja a une histoire dans la grande histoire de l'Antiquité. C'est une force spéciale militaire de pays de couche, le Soudan actuel, pour qui, à chaque fois que l'Égypte pharaonique est envahie par les étrangers, les Mabédjans venaient prêter main forte aux voisins égyptiens pour chasser les envahisseurs. Mes chers amis, je dois continuer mon discours, mais nous devons leur faire confiance, les jeunes Mabédja, car nos jeunes de Mabédja ont eu la bénédiction de nos ancêtres, méritant comme Moussa Foumou, Fatima Djoumbé, Ali Swalihi, Massimou, Mtala, Hamadi Patiara, les femmes et les Hamadi de Ikoni. Chers frères, chères sœurs, ensemble, nous allons nous débarrasser de ces voyous qui ont pris notre pays en otage. Ensemble, nous allons nous débarrasser de ces brigands. Camarades, ayons foi en l'avenir, car victoire enregistrée par les Mabédja dans la ville symbolique de patriotisme comorien Ikoni augure un avenir meilleur pour notre pays. Ensemble, nous allons fêter l'abolition de la dictature aux Comores. Vive les Comores unis, vive la liberté et vive les Mabédja. Ewa ngaribo shao marhaba ya na mumre mekotiku nangan johanza haini mrulo na karta siyavo ya jusiza kuwa mana mjoka uzisoma pia na mjone ka mjono jisi njoka ufanya wanda uzisoma pia njima journalisti na mjuse eni mruna juse pankarta alonio la nation est sacrée pour le citoyen construire ensemble dans la différence et l'opinion non à la violence, non à la dictature. Manifester est un droit. Merci beaucoup, Bichara, de nous rappeler notre rôle, de notre force en tant que femmes comoriennes. Nos voix comptent aussi, c'est le moment de nous faire entendre. C'est le moment de nous faire entendre. Ça, c'est un message pour les femmes. Applaudissez les très forts. Applaudissez les femmes parce que sans elles, je pense qu'on n'aura pas des ailes. Avant que Baderaduga yehut bahelu hayaki. Yakizungu, he kwa ida si ulunga wajau he luha yaki 1 2 1 2 3 4 5. Abonge abo mjompar sa mani nyasi Abdurrahim na mumbere mekodi. Raise your hands for him. Jabali wasi, waima. Jabali wana. Jabali wasi, ikoni jabali wana. Ikoni jabali oyo. Ikoni jabali oyo. Javano ni wasifu niko ni jabali wana. Jimema watukua wazikizwa ni bahari. Awajema roho unurudia. Masike hime mamu ya wana. Awajema roho unurudia. Masike hime mamu ya wana. Maisi maka kaito hiri wanzao. Si vivi uno, mi se va a dar, ya no te mares, ya no te mires.
Time to mobilize is now. To all Comorians, whether you are from the diaspora or the homeland, to you, honorable assistants, good afternoon. May the most fraternal greetings be with you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear comrades, Allô, allô. Dear comrades, the matter is serious and at the same time is very relevant. You all know that the arrival of the young people of the Mabeja movement in the Comoros has created a panic among the Comorian authorities. We all know that the arrival of these young people in the Comoros a week ago is a powerful act because it brings a wind of freedom that challenges us all. These young people have dared where we all have failed, and we thank them because this gesture has just opened a highway to freedom. They took huge risks to go to the Comoros to denounce the dictatorship of Colonel Azali Assoumani, also known as Gozibi. Their determination was forged during 2 years of relentless struggle, where together we organized demonstrations every week. We faced together obstacles,
snow, rain, storms at this very same place, Place de la République, with the objective to communicate together against oppression in the Comoros and to kill two birds with one stone. By informing the international community about the human rights violations, the imprisonment of politicians, and the assassinations of which the regime in Moroni has been found guilty. So the young Mabeja have become heroes of freedom and justice in the Comoros for a week, and history will remember their names for a long time. Comrades, since May 2016, Azali Assoumani and his supporters, his clones, who are Kiki, Msaidie, Shehani, Dhul Kamal, and the rest, have fiddled with the constitution, organized electoral masquerades, imprisoned and killed opponents and journalists in contempt of justice and human rights. It was this chaotic situation that prompted Mabeja to take to the field. It was this situation that motivated them to lead awareness raising caravans across the country, traveling from village to village and from town to town across the island of Ngazija. It is without a doubt that the objective of this journey is to make the people aware of the misery that has hit the Comoros since the arrival of Assoumani Aghazadi. We have seen a government reshuffle of convenience. Azali has changed the same people to take over from the same ones. This means that there is nothing new in this reshuffle except to reinforce the suppression. Unfortunately, this dictatorship, this dictatorial regime is showing its true face, which is one of the repression and mistreatment. We all know what happened to Mabeja. We all know that two young Mabeja were arrested by the repressive police of Colonel Azali Assoumani on the 25th of August after a visit to Volovolo to raise awareness among our mothers, Farahan, the mastermind of Mabeja, and Shamu'in, the spokesman, were arrested and molested with great violence without any respect for human rights. As if they were champs caught in a net. Since then, they have been thrown into the Comorian Guantanamo. Their brothers, who were in Fumbuni, were ambushed by the GIPN, which is the National Police Task Force. But fortunately, they escaped the trap. So to these young people, we say thank you. Thank you very much for their bravery and commitment. To all Comorian citizens living in the Comoros, the time has come to wake up. You are a sovereign people. It's up to you to shape the future you dream of for yourselves and your children. You do not have the right to make an ideology out of fatality. Do not let yourselves be corrupted with your own money, because the public treasury belongs to all Comorians and not to Azali and his family. It's up to you to snatch your freedom, because it is not given but snatched. Honorable assistants, dear citizens, I would like to remind you that we must trust these young people, but also mobilize behind them, because our survival, our freedom and peace in this country we love so much are at stake. We must trust them, because the word Mabeja has a history in the great history of the ancient world. It is a special military force of the land of Kush, which is presently known as Sudan, for whom whenever pharaonic Egypt is invaded by foreigners, the Mabeja came to lend a hand to the Egyptian neighbors to drive out the invaders. We can finally trust them because our young people of Mabeja have had the blessings of our deserving ancestors, like Msafumu, Fatima Jumbe, Ali Swalihi, Masimu Namtsala, and Hamadi Patiara,
and the great Anjouani's heroes, the women and Hamadi of Ikoni, and so far and so forth. We call on all towns and villages in the country to follow the example set by Ikoni Jabali. Dear brothers and sisters, together we will get rid of these thugs who have taken our country hostage. Together we will get rid of these criminals. Comrades, let us have faith in the future, because the victory achieved by Mabeja in the symbolic city of Comorian patriotism, Ikoni, promises a better future for our country. Together we will celebrate the abolition of dictatorship in the Comoros. Long live the United Comoros. Long live freedom. Long live Mabeja. And long live Daula ya Haki. Mpaka Daula ya Haki. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. You are welcome, Mr. Abdulrahim. Mbese wanru ya tushinda na ishi, ukaya warongo lwa shingereza ndeze isi muza kikomori, ukaya aritu wanruende wasome urongo wazelu haza anie, mbese isi muza kikomori wazivungua shingereza. Narimreme kotiku mwanyasi Abdulrahim. None, inubaziwa, inuketi na mraja. Mwanyasi Abdulrahim na mreme kotiku, omji wa Ikoni na ureme wa kotiku, na kotiku la wanru ikao nga mwarande homage, Fundi Fahari na Said Yassin. Fundi Fahari na Said Yassin nga mwarande homage ndondondo he ndongo yafanyishia homjinikuli iwala iwastahik iwastahik ndongo hamandai nana shamuini bauka uone uo wamtendeza uone sokaya homjinikoni hona mashuja hona mashuja uone bwana harusi uka unyika batsi mnutumjuwa bwana harusi. Avoke baada ya radunga ya hutuba ya hema ni nyasi helu ya shingereza baada ya lugha ya shizungu na mumreme kotiku mzadza hatu mwanamsho hatu mrumsha hatu na Musa mihidaki kanzima mana tanzi ya shairi nga mdika madam sati na mumreme kotiku madam sati. Madame Sati, Homjini Fumbuni na Remo Kotiku. Mananyasi Jijeri Tinemna Miziki Abo Humlahiki. Madame Sati, Homjini Fumbuni. Yake Arambie Kalima Vanu, Uhusu Wapa. Tafadhal Mashkuran. Leo na mama
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهد الله فلا هادي له ولا مضل لهم وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين والصلاة هرهم نزم والسلام نعقف على رسول الله يعني يا هاهم تومي صلى الله عليه وسلم أما بعد أيهون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام ورحمة الله وبركاته kwezi ezahamba kazi saa raili na sihai amali namna nazirongu wa jana auka ule mengu wa leo sile rilio amu ngariyo shuno wakati ngariyo shuno jua ngariyo shuno ne maimbuja ngariyo shuno ne mvua ya haina ya wakati ujao uondu mwanadami ya ulinda weka uja udungu show wabira uoka utinda unimo ezahamba ya izo ngarambao haina usiku Yeza urenda ngarenda o haina usiku. Shahaina mtanga nyuho. Waho wanaya muhaina bahanu waliyo ramrumi ramrumshe. Yondo siha, yondo mfu. Yaho shinda. Wanruwa wane na haina nongo zonzi. Haukeka mrumme katina mrumshe. Hau mrumshe katina mrumme. Neke hawa shua nyumba ya dari. Shaya yokavala la mtambu. Haina wanruwa lowa ili wararu watanganiha. Yawa shetani kanjia. Kamtunjua kamtuniona shanga mjohunjua sila haruma leti dila fumu ni kwezi sila haruma yengomi ya fumu ni kwezi ngami mongo ni mwanu watingizwa neze yengomi za hemi jimi huya kingazija hoja banule o vanunga mjote na njeni fumwe hakaba nrangu juzi nja fumwa haukawa wana wa mabeja washinda warunzisa serikali na mapolisi na waondo walona zemvu waondo walona zemali waondo walona lejeshi uone unone yezi ibabo usuku hale wenu letali puwaze nyoni letali puwaze nyoni shabano baisha aba haino zaribakisha wakati shayo fule ho ho Wanaba heza nibakisha msubuti heza hasubuti au kabanu karja kaura wandu sharka ustai wangu wano faransa harume daula ya hem faransa riwana wema polisi ala ni magari rito uwara fadhali kamdu hamandazi nijua uwa mzaya au kayazali yeto doji hadakari ya mnashioni hajirene kange kazi hajirene kange imamu Nungo pia ngutuza mbaba heka nguza mbanguza mba naibu ya tozi juwa Sika umishi ya kado mili ya kaurungu wa tukado mba Laisa lhabaru kalangyan Badi ya munga relewa okwezi shabu ende utuye lewa kareka jasoma Shangaru juwa kwaze nungo pia zado badiria Etinabu leo zahu badiri Aukale wao huono wanao wajuwao waondo wajao wahusise bonti bonruti na sheo Engazija ya hatu ila ngazija ya masuja ila tile faransa o wa hao sho sisi wajua hatu rihundu zengo mizazingi uharme mijimi huu nezensana ansaza hemi jimi huu zila zila ndo ufaume Azali kajazolo hama ufaume. Kajazolo ufaume ni. Weiha hibi zina. Hadabwa zina ulengo nilo. Ujirendo mbelizi. Halawai! Halawai!
Yemlovi utinanga na wa utina misi. Yabona na ilowo katini show ya jorunganti ya lowa. Namkera ribebanu. Fahari hatu nenga banu shaban minto kanzangeni vumwana kujana na leo. Heo tungunlo niwo wazali wana kujana na leo ya toka babanaba tisa titubu na esale miwa. Manu esale miwa shee. Gambona umru mjinga. Aka umru mjinga. Yeso dore mwana mba banu njale mwana wala hale miwa. Azali ngeje mwizi ya parisiwa. Aka ya mwizi ya parisiwa wane udongo kamuhara. Esa ha parisiwa katina vovila. Nalawe, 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 nalawe harmenti ya hatu, nalawe urirumia, nalawe na ino wana hai, nuwa majori ya wahai, nuwa nuwa mdunga, wale ni hamazetwani, wale ni hamaudini, wale ni hasumu, watinti ya tushani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na mumreme kwa chiku wakai kama ngoni mweze surprise. Rumabani ukaya halawa wa mjini fumbuni. Mwengoni mweze mwemiji ya hekomori. Ikao kwa tukubali wahadalwa hekanda shasima. Au wahadalwa hakuni la nzohole au kuni la sukari. Hukangwa amini ukaya hekomori ngetabi hao. Faida ya kinafsi ya waira ingoni. Amonge baada ya mwambia nuka ya unusiku ikaongo mahsusi ukaunu usiku wa dedero ho wazazi waza ya uane kaondo asubuti waza ya asubuti wa henda no asubuti wa joka henda ukanga mlavo wallahi billahi tallahi ikomori ga jo anvaisewa na tima mercenari wankudu no wakomori wao ngwajoenda komori wa jikombo. O wahena wajudungwa kama mbiyo azali asumani. Nuanruahe. Uwe sale ntibe wa roha wa harumwe meli. Ntu aminu ukaya wa hundu amani. O abaki ntu amini ukaya. Mwajo uwahi. Warengemba antaho mba. Abunge bada abunga jopara. Mze wa hatu nmwambia nukana mumreme kotiku wa jau. Karumwambia nukana mwambia nukaya. Kabla ya humpara. Mkairi. Kirio tima kama na solo kuelewana furano sumu kuna maisha yone ajali nimebele furano sumu asali nalewa yone ajali nimebele ikamwelewana yone amani yatu wakazi ikawelewana yode amani ya kusi wakazi daula ya haki nilora habibi masiwa ya haki ya tene bali na bali iti ya dani sinari la mbe ya hatu masiwa ya sangamie Itiadeli, sinari la mune. Ya hatu masiwa ya sangamie.
Kabla amende namna zenongoza kwa banu rare jinda usoni gamjotsa ha zentali yaza masimu na mtsalazi ni waswili unturubini kwazi Wandu watende vanure akaurongowa kizungure akaurongowa kingereza Wavumbua zisimu ndaru hizo Wavumbua masimu na mtala na Hamadi Patiara Yetarehi ya hemasiwa haina wakati kuhamwa zisimu na ruizo zovumbu na kwezi masibafanyi haitendo hao masiwani ya juma ya juzi shafanyi wa warwenti ya dimani shetendo hisho sintalia za masimu ikawo ikingazi jawo hamba ndo wala la samba sintalia za hoa ndo wala la samba shetendo hisho karjashele wa kwezi ebongengarza hao wandu walo dimani watsanganyi hano wandu walo mtsaka juu ya zamana ya fanya shetendo hicho ya roswa ndio na singara shale zao kwezi ni diaspora mdoban na mweshele tu wazali
ya kanza fanya libu njiliyo mtanga juwa dimani. Haukawa mtanga juwa dimani, wa unafaye mbili na mabagwe baili. Zefaye izo zibalwa, imabangwe yao ya jaziri. Azalasumani hawe huwa ndani. Yaziri ya kahenda ya kenzi ya zibala washili na morori. Na wazifaye za mtanga juzi jaziri. Shaizwe manazakiri, o waka mtanga juu, wambaga sitiari lelo, richeze damu zaati. Bravo! Bravo! Nga mjua wuka, ni mwananyasi karobe, nga sina kiasi ya mezi miraru, haina jumangu iswaliyo, waharu maze kapitali za henga zija. Katina kapitali ya henga zija ya atu iswala juma. Ya juma ya juzi, programi wa mtanga juu. Yezo mana, waele jerala dimani, yani de prefe. Hende afanya mpangu wa kitatili. Hajaharete, karobe, kajasole ya juma mtanga juu. Ebo ngenyi wanu mloni mani, ngelazumu mwelewe, shetando shashikatili. Hamada azube prefe, hachifanya. Waya mnomeno. Haukabala kanza azime ya tarahia ya dimani. Na yoke na uzimia. Kena uzimia. Haka hanza ya zime tarahia mji wa mtanga juu. Mkawonzi kapitali ya henga zija. Na mtanga juu wa kapitali ya henga zija. Na we prefe uwa na lawe. Mwengenye mwadani hamada azube wa mila. Na siyasa. Na mjuu wezo hamada azube ya mfajiliani. Mbao harumu edi maanike jasta hiki za nungozi la tufanyi wa kwezi. Sabuzi ili tabi hasu wangazi ita kwezi. Evanganyi wangazi jamlovan. Rowa mila. Rowa siyasa. Gari wa mnesawo tukifuwa hatu. Waheze nungozi afanyo mtanga juchuzi. Mtanga juu ya dimani na dimani kamili. Haina wakate tarahia hae kumuri iku hanziwa. Wajeleza. Si uka ya harumwe tarehi kwezi. Haumweshele zizani. Kaulula he mungozi. Haramye uka. Masimu na mtala. Wambe uka keri mhogo anyongo. Harumwe uru, harumwe uhuru. Rahana mkate wasamli harumwe uruma. Mungi amulelo kwezi. Wana prefe wa hatu. Ikawa sitine rawa ya ntiyabo. Shahu unomewa na waka unomewa kujani kwa biro uka unomewa kujani kwa lojma shahu wa mtanga juundo wa sahe biro wa unika wa mtanga juundo wa ula zao ewa nge uti wa pulie ya tarahia hawa wa ye nwa watendea kwezi na wanga mdugozo. Wase wahangu walo mtanga juu ya dimani. Naam. Mwanju wawo ukawa wamba magrano tablo. Na mrogozo ya mabani hangu walo mtanga juu ya dimani. Ya mfumraru ya kahamada azube haja mwanzo wa webi roo. Na mrangazela kile. Wewe jau. Mbae prefekturi yoyo ya hanyumba ya dimani. Yoya hanyumba ya dimani, hauka njine mwaiwaha, mwaitase meblo. Zozo ntipia njine mwafanya. Mwange mtibuli ya mruhamandu wo. Ya jaya mtole ni ya tarehi ya hanyu. Na mwambie, monsieur le préfet, uka izo zikiri, sha, yekari ja, kazi na ukiri kwezi. Ilonele jawabu masimu ya jibwe mwananya ya kautonga ende ya wane kodo dimani hujua ujula ukayoti hauka la laka ulu ya rongozo alo mbude harongozo ni mwananya mbude mwabeuka edimani honda huu mahala hotu uparo wano kodo vahe masimu waka ujibu hamba tirehenda.
Kwezi watukufu madama fahari ni bemna bafuradi bafudana na nerongowa sha nelonga mrongowo ni mwambie karongo ukagia veni adimani aukaya mtoka mwanta adimani chimukazi niyo Ni modese no sikitifu wajizi wajiri uharuma etsiaha tukamili shanga mjua ukaya wajau itinkudia washili evala hamada ajai ulawashi hamada ajai kaundulu waziri wa mahakama ulawashi kwamba nila wa ezajiri kwamba ezajiri harumwe washili omjini tinkudi Parumwa katirilo nuhunu. Lejesh. La azali asumani zahani. La washili. Ani kazi tizo hamba. Ukaya arimambia nukaya uharuma zentiza kiyahudi. Ikangu alozao. Yofura haya huanrupi. Shaharu mamru yahudi. Wanru alozao haruma enti hatu. Mru hama azali asumani. Azali asumani ikao ngeneze simu zonti pia. Shai simu ikao kazi tuudungana no usilamu hatu. Zigelegele za risuasi. No zidi hao harumu mji unu harumu wakatiri lono unu. Oye. Oye. Eba nukweli ila ukaya azali kuja kaza maharuma. Irende haukaya hato wanzo wa ukaze. Wanzo warende da kandak. Oye. Zinunga lazimuo. Risensibilize. Rirudi rimobilize. Nangayanza wanu wafaswa hauharuma. Wojimla ya heko moro. Inde isababisha ho. Namumre mekotiku. Shikirukambe se riungu. Oka manangasi la fevwe sanjia. Avorisa riungu. Ye jindo ahu Nga mjomu ambia nukaya Mazali nga siva nuharumu e komor Nga ruwanyao e komor Nga mjomu ambia nukaya Zene ramuza zinuvanu Hotu kufuhanyu Haini mdu Haini mdu narengebe ramu ya kenyoda honi O wakate baiju lila Eni mdu raiju soda honati Dozu ngushe jira namazi mweberamu Poka mjoka hamna mfubibanu Ngujua sabonsi Na zebera mga jo pepea o malahoni Aponga heni mbuna irengi Mto lagwa shinzwani Mana mzwani ravani Mwali wajau ravovani
Rimivani risiwana imbana ini taha paka ikome. Neka imbana kakoma azali atokoma na onduwae watokoma. Vawane mani mambia nimbari ilazimane rihile kakila mkomoru vohano alu. Kakila mkomoru vohano alu. Aje. Nekade vani faransa vani. Nekade mbali na faransa vani. Ilazima rihime riwadunge mengoni wananyasi mabeja. Riwadunge ye mabeja. Mana ile inudundu umando wa inkondo. Basi wavonto mwira. Bwenikulu na mumre me masama. Mana. Bwenikulu havani asijo mobilize. Asisasibilize. Ahire. Aje ahelete. Asijo hira. Ahelete. Wakomorupia wahanu wano. Mungu na nusuru. Samu hafa venye. I'm giant. Leo Kavati. Hey, Koni Ganyivanu. Ganyivanu. Ngam joka ya igorenda ulongar jok judo ngam jua mbeni ngam amini ukayam jua mbeni wato uoneza ushuja ikawo kwa chawa iba kwa chawa zima mbeni suru anda e journalist watu fotografu watu Ambassador est sur le téléphone. Yo ne fura aloni wa zaviro mjini koni. Ne fura aloni wa ne vichoka ujiro mjini mbeni. Waka muamini. Uka mjini mbeni. Wana ulala wafe. Wajo uonesa. Waruma umji wa mle sharif. Wajo uonesa. Sisi hansi. Suluho. Nasulu. Kata. Sisi hansi. Non, non, Azali, non, non. Yep. Yep. Comme ça, il y a un peu de temps. Reconnais le pouvoir.
Mais vouloir, ma maison va les pouvoir, alhamdulillah, parce que ça c'est un droit. Il y a trois jours, il y a des gens qui ont été handicapés, alhamdulillah. Je suis un homme qui a été handicapé, je suis un homme qui a été handicapé, je suis un homme qui a été handicapé, je suis un homme qui a été handicapé. Je suis un homme qui ça me fait plaisir, on a mon âme, mon sipia. Nanaï, appel de Paris, ini atchou. Ini, mon sipia, ni panga. Ri rengeleza, ri doleya. Déjà par avant, il est au nombre gay. L'offre mon âme, Nourdine, ça me fait plaisir. Bravo, Stoumeni, Nawasa, Amba, Watore gay, apia. Rije, Jorkensi, Rfanye. Nanan, Tongorayan, Risa, ça se brûle mal. Wandanyangu simian ni mwambie namba neka wasile ursla gua risfanya has message ni sivele ha komor ambaleo neka wantu alo komor surtout wandanyangu anzuan je m'adresse à vous neka kama ina wanikulu au wengine wala gua au watu wafanya has wala gua neka kama ina ma sensibiliser nana wani de mtambi ha plus. Moi, je n'aime plus. Moi, je suis un peu plus grand. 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 Je suis un Voka wa merite, slazi muwasi derlawe, derime, zikomor kamil. Leon narege exemple longasya, wananyangu monsi pia wa komor. Inzuani na imuali na suive ikadansini, rike ronsi, riwanye samba wasi wani wana. Na wana, wani wadzwala, vo wadzwala wani shisfamiza u Faransa. Walishi zihazizao, warenge risku kwezi, washuku, leosta zimurike derio, riwanyi sambarua vahara. Katurongwa vuzo ba mabenja ini hirizi. Hirizi mtui banga. Sasa murua bange vozi rendrao. Risilale, kama karawo jomba wafanya jeje, awarende jeje. Wananyangu wako mormunzi pia. Faransa unurlo, msicho marasanya jitihadi ronzi pia. Est-ce que si fanya assez? Non. Si je vois bien si fanya. Ben ça nous mamba na regé sur le terrain wa kanabaraka. Rejoue rikensi na riches ego. Bana carte avancée. Ntongonju pa vurlo na yovani. Azali na lawe. Ta fama. Si je viwa mana leo tsono tamju wangu. Timvara mana isama vana vingna le pousser. Ça me fait plaisir. Maintenant, je suis là. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Je République là. Je alhamdulillah. Là. Je suis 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 là. Je serai toujours là. Avec vous. Là. C'est impossible. Là. Je suis là. Je suis les problèmes sont une pièce l'ovan. Narwa sikini mabeja walo komor. Wo warengwa lishis famizao na wanao. Tiska mwondra mana silemeo. De presansi angu nisfiki namba. Sika oblige nije. Vavo na mkwa heri. Nisimtu na inamba. Msele wana. Namje. Namje wana yangu. Sa se un devoir. Kwez. Visi ilishi. Marhaba men. Wakanabara. Je suis un peu plus de
Chine à Gerbe. Que veux-tu qu'on dise quand on nous divise sans sens que le but se plonge dans le vice et à tous mais. Que veux-tu qu'on dise que la démocratie n'est que sur la prostitution libre, le début j'en sors. Et dans ma vie, c'est le tout moins vrai, c'est aussi lié à toi, je suis le tout moins maman. Combien d'innocents sont morts sans être jugés? Combien d'autorités sont enfermées à base de préjugés? Dis-lui que le peuple est à cause de la rue. Nous sommes dans les soins, on ne sera plus hors de la rue. Dis-lui que la révolution n'est pas loin, qui se prépare à recevoir le feu des patriotes des voix. Et même ma vie, si vous dites où elle est, je vous dirai à tous nos chiens et tout le monde. Narvoshe na marhaba nga ngarjoka yanga rivumbwawe mabeja shekanga rivumbwawe mabeja avunga bona hususi ya tena umoni ikaonge lazimu udhukururo imana kuna ujoransiwa nande zisimu za huwa nazijana wao zisimu za huwa nazijana onge lazimu wajauzi julwa zirambulwa wana rijouzaya nanua juzaya wa rijouzaya warambuwe ukaya wana wao wafanya subuti na mumreme koti kuyu imana yasi swa bahudin ikao ngaranga ukayandua na wahe mabeje kao warende ha manso ho ngamjua nso ho kamchini mnungu ya mahame dombafuni mwamji wa mbeni wawandu wa somanao ujihadi emijio yomili abunge kaso bahudini hafanyonu hamandizo ngarijoka ambese hapa rovira harumalikoli mbeni Zodo sasa bebisha yao ya subut ya fanyo subut. Na umbleme kotikuwe manamshwa hatu Bishara Omjini kove Bishara omjini kove kawando ya rengwa wino Waka wandu wanunga mjoka ya wanuesa wa rengwa Wamba ukabandi sari rengwa ritilua harumwevwa isha angwa joro harumwevwa iyo Sha wanu wadaki warumia subut inada wano wananya wa rengwa Watu wanda ukana naritawe Shawanda ukaya ngari rengawe rene Na maremeko chikuoka uo Wafaharimu Ovonge ni mwembe nukaya Na mwembeko chiku Imanenyasi Farhan Mananyasi wa shimwali Mali wale warongo amba Wasinde masuja ya wakomori Homjini hae Kabla ya ukaya yemu mali, shawajau yemu mjini wala. Yenga mjua walesho endine shingazija. Tutuweshi mali. Shenga mjua walesho endini. Wavo no vahanu vatilawe armo. Wala yono vahanu vatilawe armo nziro ya haini mkodo ikawionzi. Wakanga aminu kaya masimu na mtala waziru miaze wala izu. Ngavo emane nyasi. Nangamjua kate na farahani tena wote tidio bahi Sha farahani furaha leo na maudu Wakati azala juruha na woya juu timu Farahani furaha ya kikomori Mjombanu kafundi mjona mbao kesho shi arabu Farahani Sheshi shikomori yo furaha Na mumreme kotiku Mananyasi Shamsudin Shamuhin Shamwin shujai homjini iko ni jabali na mneme kutu kuswafi Hashamwin ino mji bema nalelwa ilo gamba la puha ilo gamba la puha Nangari aminio kakoni kahuti ikatiwa Ngari aminio kaya ikoni kahuti wa mezi wa ruvu ngio wararu au waili wa mezi osonima azali asumani Shangari aminio kaya
ikoni makabaila nao ujua uwania yensi ya hawa mamjo mambia nukaya yensi ya tungio na swalabwe yensi ya tungio na swalabwe ikaw haini wakati la haja yonto wabendrabwe yonga mzijua yonti pia istuwaru ukahaini wakati azali ya haja yonto reneha yensi ikawo kabati shilio ekaru wameka telefoni kabati telefoni kabati mwenje kabati mbaindwa hula bahata wakati wallahi billahi nazi mwandu waka henda Madagaskari weula nazi wajioni wajua pa mbaindwa shaula shamasi oye oye bahize nongo hizo zirejea wasa rungwe no Madagaskari wende wata mbaindwa jewale wende wata mbawa bahiezi hozao nuka ya mwandu kwa tuju wangu ati ngore gata mabawa ya hola oye oye otimbu baila demana le jimbo lamba ukaya na ila message ya konvesha azalino anroahe ukaya shaka jeleo masikini ukambe sengu anzo ni mparla italiano na mparla italiano molto bene azale azale tihindre azale tihindre shoshi itali nga sinemoni nga si Salahuddin na mumreme kutiku Humjini mkazi na mumreme koti sultani mwenye si sultani na mumreme koti ku waja huo ka hapo haruma mji ngari amini waka wako moripia wapo haruma mji waka ngwa joelewa watu kawa elewa ngwa joelewa waka hai shavano mji watu vano mji watu muhammad mji wekoni na ribadili ribunge ekoni na ribadili ribunge mbeni na ribunge na ribadili hata ngwa joelewa pia waka aminu kaya mjiwe Kabo manam shohatu maradi baba garibi to message no gela zimwan wa elewe basi na manam shohatu ikangu konda ina bishara karja shida rajwale dina lahi na ngari amini wakangu jonjoru mwe istuwari zindo ukami minja lijua shamjo kawa komori wa joli jua ruwa haja ruwa joka huja hoka hanji orma istuwari Kabo mana yasi na mumbreme kote mana yasi sam wakangu wa jua pia wananyasi na mumbreme kote Mwana mshu watu Samia Marala mwana nyasi Wari niko msaada u Avonge Kari mambia ruka za drapongi zovanu Mwati juare mambio Wakataja azana josa avonge Ndia mwane jirani Ya mwazime Drapo Narishile sali mwadi amiri mwongeri Ndugie barna majiati Kajiji Kajula nae kajuwango Yeba Yemwene ha Kajiji Kajula nae kajuwango Yeba Yemwene ha Yemwene ha Yemba Yewa Oh,
Message qui a eu nos idées. On me fait un roi de la Milawa, ou ça va dire, tu sais, dit toi, on nous n'a pas qu'à y aller. Azali est arrivé et à la Milaya Wanru, ou à Rai Jakara ici. Wambéamari, Ambéri, et à l'event sur les Awanru. Wambéamari, et à l'event sur les Awanru. On a bon abacarna, regarde, vous y amène et à Fania. Ils ont un jour de Zambéana. Bada ya wali mabia nukaya, hainu wakati azali ya haja watu waka krizi ya. Krizi sanite. Krizi ya essence. Krizi ya mabawa. Krizi ya mbainu wahula. Krizi, bata krizi ya mahadisi ya mdu ne mwananya, irede hangio krizi. Hokaya, irede hokaya, 1, 2, 3, azali. 1, 2, 3, azali. Ijo kanje mange ikavo wagwa vumbulo hanjema, Shangu wa vumbulo hambi. Na wajau wa wana. Wana watiti. Mungu eshio. Wambia uka azalina lao. Afu genga rifumbua uru mambia nuka ya. Ngaboze penuri. Ngaboze penuri vontijuu. Ngabo ukosefua. Izo kasi sababishao ni pare. Emanenyasi na mumbreme kotiku. Na mumbreme kotiku. Emanenyasi Mohamed El Arif. Ika uwaja uti noto kaya mwengoni mwa na wahemba na inu. Mwengoni mwa na wahemba na inu shawajau mriarishishia dhwama na ilonku. Nando kaya ne dhwamana wahe opinion libre. Ika ungeri juzao. Haini mbanongo ikao ngevirovo ntijuu. Haini dakika yesheni hae ngeru mishiao. Aunge na mumreme kotiku kukaya haro dhwamana ikao ketinyo. Le jimbo ilo li hulwa ni mzee watu
hali hunui ha hasengsa euro ikamu joni kazo nzivi mtio harumwe kesi amange ka umparo mani ya simame de la rif ya jera mbiye eza husu epenuri ili yohontijua anindo ukosefu wa karna hamba mafura au nsohole au sha ude ni mbaro kwa yontipia ngio ukosefu yontijua tafadhali mashkuran mwanayasi Muhammad El Arif. Wezi watukufu mahudhuria Place de la Republique ya mfumbili tarehe 20 na shada ya homo ziwa utu mahazizi na shinu wa maja iwafikio ya mandamano ya homfuma wajana na 28. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Haina wakati ramparani raona za wajini tukufu za hanyu mahajusa imi diyo hanyu ili mje Place de la Republique mjari tanganyi heri wanye yeti ya hatu si ufurahi kabisa. Janari paro anu wananyasi wa Afrika rende radafiu wananyasi mabeja heza kufurumbi ya mafujari wa wahura zoi wa Komor abangwari kajua ukaya rangudu wakati wanahatu wapuha wananyasi wapuharume diaspora wasi ya Komori ngarijuka hashiri rijua izu wafanyao ili ribalie omsaada wa hao abangwe kabla ya ujendela ni madada niki wa yobanu ngamjone sa ukaya wananyasi wa mabeja wa hisangwa ukomoru nanangabu mabeja wa liohulu chabanu swati pia si mabeja abungabu na mjukaya wananyasi wa waiho ngasi hulu sasa kolaktifu ngari tuali yao haina namna yofanya wananyasi watijihunda waoche abungwe ngari tahao haina mru ya banye msaada ya jaushinda ya honda kolaktifu ilo karibu mwe ya toa wa msaada huo ngasi na msaada wa wanadamu ngasi na ngaranzo wanadamu ngaranzo mapesa lazima rizande haukaya ngabidiyo wakewa ruhunu wasiheiho ketubidi ribambena pambo wende wangaria uwanoiho uwanoiho na wajuhe shangaria hayo hadi ukaya insha Allahu ngejubidi babuhewa ruhunu wasiha Komori abungwe ekange jubidi risi ya swati pia ngarjusiha shawali ya soma beja kwa lehenda wache ngarju kumbo intila nasinawe insha Allah abungwe ngashukuri yao hakai apeli yorifanya juzi ya hoa ngasinawa rikawa wa hisa wa ripara ngawekawa wa hisa wa unesa emisada ya hao ngashukuri yao ya madaya nanikiwa manuni onese de tabu ya maesha ya rema wa mkomoru de maesha ya hali esultude zinuzi tewa wa hina wakati ya diskuru inu inu ire de haukaya wananyasi walio Komori hale ridawa baukaya wanazali nguro hitwa abese nguro hitwa andu wa shashi wanazali ngufungo wandu katufungo wandu pia wanazali gana ufujari izo ribe wambia wadamba besezo kazi kwa tuziona shale okabati mrulo Komori utujua ukaya ya uliona mapesa katuhunda shohula ya utina katina hendi azali haja katina ufujari ya tutia wantiju na mwende mwangalia umaluni wahukaya hama mnijana ngujani kwa hazi haja kamati wakati o mnijana ya rema ni tabu ya rema ni shida hama ni makati yanu abungona mjukaya ekaya Komori leo hukaya kareshele yabu na kawanazi jana sivishi yabu chawa mafura shamaha hata maha siviti yabu chawa gashi maha hata maha shamaha mzima ya zirupia zitawe watawe mkuhu watawe afi watawe nyama watawe gashi watawe mafura wanu Komori mnyezi mguna msamihi wanu Komori guli na dini ya juhe Komori guli na dini ya juhe haukaya krizi yoka haru wapade mzima shekangasi na krizi ya wanadamu wanadamu kwatu aminilana yekangasi na krizi ya waora kara watendeza karitu wa amini yekangasi na krizi ya maesha yekaza krizi ngizo zinji ya wanu depase ukanga wa mdu wa siyasa na mdu mtu wa siyasa leo Komori katubini ya juhe ya banguwa ni umdu wa siyasa na tuwa juhe ya wanie ya mbamkate ya haya huna ya wanie ya kuti ya haya huna ya wanie ya mensha ya hae ya wanie mwana hae ya undemahazi ya kwenye mahazi ya liwa shahizo pia kaziti abu mgoe wa Komori na mjukaya o wakati uja haukaya azali nguju ukaya katuanzi wa mati jubala azali nguju ukaya ngabili niju azali nguju ukaya ya diaspora na ya mhimisa na sinari subuti rijuu kaya
si diaspora si dera himisa azali bala azali si dera muhimisa hauka si dera ba hoima pesa komori ikalkule ukaya diaspora ni himisa ya ekonomia ya komori diaspora gabdari jehudumu hauka banda gabili yabo isokwali ngabojo saiho changa jobidiri la gabazuri za upinise ya mafujari wana ganti ya hatu gari jo ukupe zero bine gari jo ufanya haina za ufanya gari jo mbini ya diaspora jihudumu njukaya kari na ukajuma chotanga reveshe mafujari wala wendewe angamiza ze famiza hatu haizo gabina utimizi hauka wakati uja mada ni ukaya narike tayari haukaya azali obahanu ya pie kana urechei ekati neka sisi maturi apie ketu bidiribu le wananyasi Farhan, Shunja, Shamuin, Nanyona Swameja Nyo Komori, Ketu Bidiri Orantiwa Oche. Gabino Jihudumu Kaya, Gabu Wananyasi, Wajoka na Nafasi, Wajuro Haharaka, Watojoka Nafasi, Wajohenda Pre, Shangu Nemju Kaya, Ya Diaspora, Neye Hati Azali, Haukade Fina Sewo, Ya Diaspora, Nejo Humtova. Wazali! Azali! Mpaka Ndaudaya! Je me rappelle que l'indépendance au Congo, à la chute d'Azali à Soumani, ça va se passer comme ça. Allez, ça va se passer comme ça au Congo, à la chute d'Azali, la fête devra se faire comme ça. Allez. Et vous êtes conscients, vous voyez que les Français et les Françaises nous soutiennent. Il n'y a pas que le gouvernement, mais il y a le peuple français qui nous soutient. Le peuple français nous soutient. Nadia, Azali, assassin, Azali, assassin, Azali, Macron, complice, Macron, Macron. Macron! Merci les enfants. Merci de nous avoir soutenus. Ah, ça va se passer comme ça au Congo. À très bientôt. Je vais vous inviter au Congo pour faire la fête ensemble. Car actuellement, les Comores souffrent à cause d'un méchant qui n'a ni foi ni loi. Un président illégitime et illégal. Il faut qu'il dégage. Il faut qu'il dégage. Namumre hori bomba majesty omoy shahori hozaza. Namumre hori onku betu omoy shahori. Mushata wakati yenda yeshele ziza wakati akauruha beti sana mukaharwa hori. Ngufjuo kaya juzi harwa hori ho. We akauruha shayinu ya inu. Afikiruka kelo ka hori. Ujo vazwa junior ndizo mulinga siha. Avant que Bada Rechilia et Emmanuelasi Mohamed Delarif, Ngam Jokar Bisha et Emmanuelasi. Badal Himon était Fadingo. Ngarjo Parai, Emmanuelasi. Yaki Kambi, du Mazali, il y a un programme qui est obligé ni stéri. Emmanuelasi Fahardin, Besho Daki Kambi, Besho Yonde Fatiha, Shakairi Nim. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leloka jaka nabudi hoka jari rongwe banu hauka eza komidi zamba mzamba. Shaizora kanzari mwambieni banu doka. Andani gari shukuri yao e pezansi hanyoti pia. Hauka owadungo uka harumo wana nyido. Woteme mnasha wa jemine ze komateri. Gelazimio wa jokana mnyezi mgu harambi ya ukana kulu bifadulillahi wa birahmatihi. Palidali kafali ya frahu. Lelo. E kade no riwono wanduwa zina odaono warira hitwa. Riwono wanduwa juha wajawa mbati jau. Karjo zina ritemvu hata wakati ya jau fariki rilegenti ya hatu. Ama kasi katana behiti. Leo kamtakato ni mwambieni ya ukana ikoni randi saolo pure wari duge dawa. Enga jiproi. Ezavini no mwambieni ya ukana randi juzi kabati mezi ikoni tena. Haukari ito airisha miji hatu. Enga jiproi mta airisha miji hanyu wanyu. Ama zari bakisha nizona mwambieni wani ya ukana. Nantire lori tira jedi ngwani shangamu informasyo mimu na vani mwabie niyo doka. Watutuwa mabeja ekari lejeza ya wonga rijo wona haya asha aswanda ni mloko mori. Mtietu kangariko vanu mwaba waje waja
ya bonga joto kanyi wanadamu hauma matomtire ndezinya manyondo mlokomoni Elisala mimi ya tomi jonyo tipia na mfanya tasio haswado mjua moroni au kazali wafanya komple ya ukana mwarenga umizinga wa itie moroni wa jowambi wando atatu wa mabeja do wajanio baada hapo ngabajo ukawana mafai wajo uhulo ezaezi rebe au kaikoni wa isa watu ahirisha ribe ya ritowe na jisa ukaba niyo hamba mbondo ya swali juma chavala yungu tobali ya ili mwenda vuriza wala aruda regela mwore havuriza ze nkuhu zicha zirono ili mdo alege wanatebeleza ya wani kanzaru mwambieni ya ukana na mfanya tasio njima shababi ba azali daena msaidie wadua uwa wanruafu wadua ukangu watu hao karina ule chaidingoni ramba garanzo amani shae ya rahito angabidi ya rahito azali huambiula uharaya ya vora hakutaka ufikiri kangaba moto wa ule faransa ujosibuti yache vwende ngaba johuja hata jeli tohirishenti ya hatu ya mwonga ni mwabiyo ni ukana ngejoka ule simu haina na mnaijoka ya jeli fetebanu msiri onebo niloba nulitetao banga mafanyishi yao hazi ya wasi malaba si wajinga ekangwa fikiri wa garijaba ni jadote tena mnaidu basi haina na mnaya ufanya nwa zali ya la wengari ifanya omke makini kwa tukufu ya mwo eza miso na mwabiyo ni ukana na mke prebanga juka ule simu eze ntuzija o babo wanura tuparo wao na ijoka ule simiri waone babo miwangora tuparo henda ijoka ule simiri hende karijato fungwa na republik eka ipasare de chanzelize na mjibange banga rijo henda eka ipasare de kodorse nga rijo henda haba sae manifia hatu kanaka ujifiki sebanu sha ala kuli hali ika mimo kari mshukurieni ede plase mama ifanya o alemewa hoti tadani ne sukari ne tasio mja mjilisi mbabibanu mwono wanyanyanyi mda bulane banga wani kwa wandu erisala miso mgaze mwanamshu watukulu hamabiali banu ya ukana kuono haya ebanu yika mwono haya niti majalu nyibandu ya wanzu wani ya uka waine mdumsha hangu waine mwanamshu hangu waine mzaza hangu mtodo wabuli ya honda utina daona mfujari wani kwa rali mili na mwabia ukana na mbaki wangari wanao haya haubanu wezi na fidi ya mazito haina mraba sainu gami haki wa ukana ni mwabia ukana biti mnamji shati shindibo na amini tiziye karari yaho wa baba ano anamchi wa ikoni azalika chachaba ashiba nunga mdoshi na mtifanyi na nudobanu nyoti pia haina mgoe shida ziyo mchili hao yabe ukana wanduanu wa tije ha telefoni ama hadisi na mpango abo nyiwa tateba nyiwa uziye ukana na mreti baga ono rijotate rifanyeze shuhuli karijaja ele fuchari hilo haina mduge na roli mrati darau mrati oneye nishukuri yo wanduwa bali yao wanawanu waje wa pango wa tijorende ha wa mezi waje wa utuhe mashuja ajua toto wale na mnaujua mashuja karna uka wale holi wele raija eza kovidiza mba zamba gari shukuri yao ni na umombe yaani wakati rijuwa umparani banu nje hawiji eka mga vete rilongozi wa banu ya ukariye lewane risamihirani rirahate miyo bade mnyezi mga jori kabarambia inna Allah la yuhayiru mabi kaumin hata yuhayiru mabi amfusi mnyezi mga jomasilishani wemala honi hanyu ya rijaali ya rido kabatima rofete na mjerezele jimbo la taifa nido fanyi za trema barujuka ukarme viktuaru wa shukurani kabla ya hele jimbo la taifa ndo hamba rimboshele marahaba ya wajau manayasi manamshu hatu saniya o mjini vuvuni ikao rika katika ni isimu yahe shana mreme kotiku ukange mwangoni mwana mawatwania ikao mwa wanao mwana ingi ni mwambia ni mjireme kotiku haka wake hakika Mwenyezi Mungu zinifanya furaha hukayanja mbao harumwe plasinuvo kabadoja wangu shanga mwelewa ukaya osikwa lelo nga wangu waelewa ukaya vano wakati mja wangu walova no wenji wangu wangu waka wadekuraje nota wangu wajanga mwaminu kaya o watu kabo jana watu jaban lelo mfumbili jao nguwa johuja letengwe nga nijo utanganya emana vanu dabo mtanganyoni vanu dabo mtanganyoni abo nge narijeri tanganye rijuere nirenda atambazi abo nge habo natengele rijeri hezeli jimula toifa na mtengele hunu rijeri hezeli jimula toifa wakati kaonde kiemba nyonde kiemba harina mgini mna dakika mzima Jije na rihezele jimbo ala fuilo ngojo likazongu sizoni Ngojo kazongu sizoni Na rihezele jimbo la toaifa ala fuilo ngojo kaza ungu sizoni mkanabara kamaraba menji Na mumreme kotiku we mana ngena mshahuku ya wani ime Zenungu ikawunga zifanshia vanu Nele tengo ya liona vanu lelo wajahu limni karahada Amuanzo ubekishate mfumbili jae mana avodo valio entrongo Mfumbili jao ne valio entrongo mana vutoka trongo za nyumeni Vahori tojiviwa na jao Nguna mnusurun amhafadhin amtukuzen Amjaili eni mkemungu nmwa Tua sulihivu ikamba mahimregea Mwezi mgu mpare mnyeshi mpevu ya
na limbulona msaada ribambiani manama mama de la rifa zamba nga wanzao za nanga wanzao kaba na redo harumadzaha na harumadzai kanu wandu harumadzaha wandu kwa adwaza zenkaba avenge ulona mali ulona mvuu na towe katwenda afanye kudeta ngari juwao rendera rengele gari rendo harumwe mijini rifanye umwendo wa uponi ndo ati juele wazindwa juka ngari tuoma pesa rendera afanyezo bob denari yaka udofanya rila waiho kariti iho kariti iho besho ikani izo shara kariti iho wakati wongo jao apoke na tengeleri yeze ni jimbo la taifa Ukayati ila te telefoni yangu ni